katika daftari la wapiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo zoezi hilo litaanza tarehe 11 mpaka 20 Oktoba mwaka 2024. Akizungumza na katika kongamano la kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa viongozi wa dini na wadau wengine, amesema kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anafuata maelekezo yanayotolewa na TAMISEMI katika suala zima la kufanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuiwezesha mitaa kupata viongozi wapya wa kuiongoza katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Baadhi ya washiriki walioshiriki wamesema kwamba zoezi hilo limekuwa likikwamishwa mara nyingi na kufikia wakati wa uchaguzi mkuu kwa vitendo vya rushwa kushika hatamu, na hivyo kusababisha kupatikana kwa viongozi ambao sio chaguo la wananchi. Zaidi msikilize katibu tawala Rashid Mchata akizungumza. Kama ambayo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi mkoa alikuwasilisha wanasajiliwa hata uteuzi rasmi kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi mkoa. Aidha, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 katika ibara ya 145 na 146 inaelezea uwepo wa serikali za mitaa ikilenga kupeleka madaraka kwa wananchi. Hivyo madaraka haya ni jukumu letu kama viongozi na wananchi kufuata utaratibu uliowekwa na serikali, hasa kufuata ratiba iliyotolewa kwa kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa, kugombea na kupiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba 2024. Kama kusimamia na kuratibu shughuli zote za uchaguzi katika halmashauri zote, hivyo nasisitiza mambo muhimu ya kuzingatia. Wananchi kupitia makundi maalum pamoja na vyama vya siasa kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa kwani unakuwa huru na wa haki na usiache migogoro baada ya matokeo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, akiwa kama kiongozi wetu wa mkoa, hategemei kuona migogoro baada ya uchaguzi, kwani kuna maisha mengine yanatakiwa kuendelea baada ya uchaguzi. Hivyo mlinde heshima kwa wetu na tuzienzi fokara za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Naye afisa habari wa mkoa wa Pwani Bwana Zablon Ugingo, ambaye alikuwa mlagabishi katika kongamano hilo, alikuwa na haya ya kuwaelezea. Naomba msimame. Vinafanyika ikiwa ni pamoja na kanuni, taratibu, sheria na miongozo mingine yote itakayotumika. Kwa hiyo ukipita kuangalia tangazo lile, mambo yote yamewekwa mle ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachokifanya ni kuhamasisha jamii, wananchi waweze kushiriki vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuweze kupata viongozi watakao kusaidia kulijenga taifa letu, na sio tu kupata viongozi, lakini wale ambao wanaona kwamba wakijipima wana uwezo wa kusukuma gurudumu hilo, nao wanahamasishwa waweze kushiriki kwenye uchaguzi kwa maana ya kuchukua fomu na kuomba nafasi ambazo zimeainishwa au kuainishwa kwenye tangazo lile la Mheshimiwa Waziri lililotolewa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu, ya uchaguzi uweze kuonekana smart. Lakini pia kwa hapa tulipo, mmoja wa wadau ambaye mkono wa kushoto unakutana anayetoka katika mashirika sio ya serikali, yeye alikuwa na haya katika shirika la Wahimizwa Development Organization lililoko Mkuranga. Kwanza niwapongeze kwa maandalizi ya kongamano hili, lakini pia niwapongeze watu wa mada wote kwa ajili ya lengo kuu la kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa mzuri na wenye tija. Yote yamesemwa ya kuhamasisha watu wanaofaa, vijana, wanawake na makundi yote. Lakini mimi ninachotaka kuongelea hapa ni juu ya kuangalia ni kitu gani kinachotufanya chaguzi zetu zinakuwa na matokeo
ambayo hayaridhishi. Mama amesema juu ya jinsi ambavyo zamani walikuwa wanahamasisha watu na watu wao wanapata nafasi. Lakini sasa hivi kuna tatizo moja kubwa ambalo isipofanyiwa kazi tutaendelea kufanya makongamano, tutaendelea kuzungumza na kuhamasisha watu, lakini mwisho wa siku wale tunaohamasisha wapate nafasi. Kutokana na jinsi ambavyo meshamiri ni kwamba kuna mtu anaweza kukaa tu wala hafanyi chochote. Kwenye jamii hafanyi chochote. Sehemu yoyote hafanyi chochote, lakini yeye anaandaa fungu la fedha. Kwamba unapofika wakati yeye ndio anaanza kupita pita, kuanza kutengeneza mazingira ya kuwashawishi watu. Unapofika uchaguzi, wale tuliohamasisha katika makundi yoyote yale tuliyoyataja hawapati nafasi. Anaingia mtu ambaye hafai kabisa. Na matokeo yake sasa ile kazi inayofanyika kule juu huku inakuwa inaharibiwa kwa sababu anaingia mtu ambaye hana uzoefu, anaingia mtu ambaye hana itikadi, anaingia mtu ambaye kwenye jamii wala hawezi kupata support. Kwa hiyo kazi zinakuwa zinakwama pamoja na juhudi kubwa inayofanyika na viongozi wetu. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Beni Komba.